Christ Minded Church, arena of power and solution. Shalom, kanisa. Shalom, church. Kwa majina naitwa Anastasia Patrick natokea Kigogo. My name is Anastasia Patrick from Kigogo, Dar es Salaam, Tanzania. Kwanza naomba kumshukuru Mungu. I'd like to thank God. Na babangu wa kiroho Malachi Joseph. And my spiritual father Jesus of Malachi Joseph. Baba anasema asante. Father, thank you. Mungu akulinde na ubaki ukae na miaka 100 na. May God protect you and give you long life 100 plus. Na shuhuda moja. I have one testimony. Ya uponyaji. Of healing. Tarehe 19. On the 19th. Mwezi wa 6. Of June. Kwenye eneo la biashara yangu. My business area. Nimetumiwa kuna jiwa. A crow was sent to me. Mama, mwangalie huyu mwenye kamera hapa. Yanyua shingo yako. Nimetumiwa jiwa kwenye eneo la biashara yangu jikoni. A dove was sent to me in my business place. Tarehe 20. On the 20th. Asubuhi. In the morning. Nimeshindwa kuamka na kushuka kitandani. I failed to drop down from my bed. Nimepata attack ya mguu. I got an attack on my leg. On the 21st, mume wangu anasema nende hospitali. My husband told me to go to the hospital. Nikasema hapana, lazima niende kwa baba. I said no, I must come to my spiritual father. Hapo ndo miguu yako hiyo? Ndio. Is that your feet we see on the screen? Yes. Tulikuwa tunapishana na mume wangu. I was arguing with my husband. Inabidi nitii sauti ya mume wangu. I had to obey the instruction of my husband. Akanipeleka hospitali. He took me to the hospital. But kwenda kwenye vipimo, when we went for checkup, hakuna chochote kilichoonekana. Nothing was detected. Inabidi mume wangu asema mpimeni na pressure. My husband told them to check my pressure. Pressure sina. So the picture we are seeing, kwa picha tunayoiona, it shows that your leg was swollen all over. Hii picha inaonyesha kwamba mguu wako ulikuwa umevimba yani kote kote. Hey, umevimba ni moja. With water. Yes. Imejaa maji. Hapana, hakuna majira umevimba tu. No, it was just swollen. Baada ya hapo amenipima na figo. They checked my kidney. Hakuna ugonjwa wote. But there was no sickness detected. Nikamwambia mume wangu nilikuwa nimetii sauti yako kwa sababu wewe ni mkuu ndani. I told my husband I obeyed your instructions because you are the head of the house. Lakini mimi nina baba ukumbuke. But remember I have a father. Tarehe 7. He's called Jesus. Anaitwa Yesu huyo baba. Tarehe 7 mwezi wa 7. On the 7th of July. Nimekuja hapa. I came to Christ Managed. Kuandikisha kwa wagonjwa. To register myself for healing. So there is blister in your leg. Kwa hapo kulikuwa na lengelenge. Hakuna malengelenge, yani umevimba tu ulikuwa unavuja maji. No, it was just swollen. Baada ya kushiriki komunio, after taking the Holy Communion, na baba akuja kuniombea, and Jesus came to pray for me. Nimepata uponyaji wangu. I received my healing. Hebu nyanyua sasa huo mguu uonekane vizuri sasa tofauti na. Can you see your leg for us to see? Kanisa, hebu ongeza makofi kwa Mungu wa Christ Minded. Just celebrate the God of Christ Minded. Ongeza tena makofi kwa Mungu wa Christ Minded. Clap hands to God of Christ Minded. Angalia mguu ulivyoponywa kwa jina la Yesu. Look how the leg has been healed in the name of Jesus. Wow. Wow. Pigeni Yesu makofi jamani. Clap hands for Jesus. Pastor Basi tumeona. We have already seen. Ongeza makofi kwa Mungu wa Christ Mandate. Celebrate the God of Christ Mandate. Mungu wa Christ Mandate. The God of Christ Mandate. Yeye ndiye mponyaji. He is the healer. May God protect you, Father. Akutunze miaka 100 na zaidi. Mshukuru Yesu Kristo. Thank Jesus Christ. Mwambie Bwana Yesu asante. Tell Jesus thank you. Yeye ndio amekuponya. He is the one who has healed you. Yes. Kwa kupigwa kwake. By stripes. Sisi tuliponywa. We are healed. Shuhuda zako ziwe za kudumu katika jina la Yesu. Your testimonies are permanent in Jesus name. Christ Minded TV. Transforming lives, nations, and the world.